Zikiwa zimebaki siku 4 tu kuelekea kuanza kwa michuano ya kombe la dunia, mashabiki wametoa maoni yao kwamba nani atakuwa bingwa wa msimu huu wa kombe la dunia, lakini pia kila shabiki anatetea timu yake ambayo anaipenda. Lakini kila mtu na kila timu kule kwenye kombe la dunia iliyofuzu ina uwezo wa kubeba kombe hilo la dunia. Je, tuangalie timu gani ya taifa inaweza ikabeba kombe la dunia? Tukianza na mabingwa watetezi, ukiangalia kwa upande wa Argentina, wao inaonekana wana kikosi kizuri na kikosi kipana. Wana golikipa mzuri Emiliano Martinez, lakini pia wana mabeki wazuri na wana viungo wazuri na safu ya ushambuliaji nzuri, japo watu kuna muda kama wanaisahau vile. Lakini ukiangalia upande mwingine, timu ambayo wanaipa tagi kubwa sana ni timu ya taifa ya Ufaransa. Timu ya taifa ya Ufaransa bwana, imejaa watu, hasa pale mbele imeshaini sana watu, imesheheni vijana wakali kama vile kiongozwa na captain wao Kylian Mbappe. Kuna washambuliaji wakali sana, Michael Olise, Ryan Cherki, Ousmane Dembele na wengine kadha wa kadha. Yaani timu fulani imekaa ya moto sana, kuna Desire Du. Lakini ukiachia mbali hapo, ukienda kwa upande wa Portugal, hawa Ureno wamejaa vijana fulani hivi ambao wanavutia. Kuna MVP wa England pale, mtu mwenye assist nyingi, Bruno Fernandes. Lakini pia kuna Vitinha, kuna Joao Neves. Hawa ni viungo ambao kwa sasa duniani wako kwenye top level, wanatamba mno. Lakini ukienda kwa upande wa Spain, kama vile umesaulika, lakini na wao wako vizuri. Kuna viungo wazuri Spain, wakina Pedri, wakina Rodri, wakina Zubimendi, wakina Dani Olmo, wakina Gavi. Wana safu nzuri ya ushambuliaji pia, wakina Lamine Yamal, Nico Williams, Mikel Oyarzabal. Watu kama wanawachukulia poa. Wana golikipa mzuri, ukitaka goalkeeping basi nenda Spain. Spain kuna makipa wazuri. Angalia kuna Joan Garcia wa Barcelona, huyo ndio kipa namba 3 inatajwa hivyo. Lakini ukiangalia golikipa namba 2 David Raya inavyotajwa hivyo. Lakini ukiangalia golikipa namba 1 Unai Simon ni golikipa hatari. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika kwenye kila idara. Lakini ukiachana na timu hiyo ya Spain, ukienda katika timu nyingine ya tuseme timu ya Netherlands, wao wenyewe hawapo kinyonge vile vile. Netherlands wana kikosi kizuri, kikosi kikali. Wao wanajiita ni timu ya wagumu, timu ambayo ina ukuta mgumu barani Ulaya pale. Wao wanasema Netherlands, kina Virgil van Dijk, kina Van de Ven, kina nani wapo pale. Lakini kiachana mbali timu ya Netherlands, ila mimi kwangu naona kuna surprise kubwa ambayo itakuepo hasa kwa msimu huu. Kiangalia kwa upande wa Norway wao wanakuja kwa surprise kali. Watu wengi hawataji kwenye ubingwa au labda kufanya vizuri. Inawezekana sio mabingwa, lakini watakuja kufanya vizuri. Basi Norway watafanya vizuri kwa sababu wamekuja kama surprise package. Kivipi surprise package? Wao wana striking nzuri sana. Wana pale Haaland amesimama pale mbele. Lakini ukiachana na Erling Haaland, wana Alexander Sørloth na yeye yuko vizuri sana. Lakini ukiachana na Sørloth, basi wana viungo wazuri pale katikati, wakina Martin Odegaard pale wako vizuri. Sema watu hawafuatilia, na kuna wengine sio mastaa. Lakini ukiachia hivyo tena, kuna watu wengine wapo au wanatambulika kwa jina la Brazilians. Mabrazili bwana, na wao wanatamani wabebe ile kombe kwa sababu wakiangalia Neymar anapata injury vile afa analia na anatamani kufanya vizuri. Basi wa Brazil nao wanafurahishwa na hilo jambo. Je, unahisi chama gani kutoka Afrika litatuwakilisha vizuri katika kombe la dunia? Wengi wanasema ni Senegal, wengine wakasema Cote d'Ivoire, wengine wakasema Morocco. Lakini surprise package pia kutoka Afrika na yenyewe ipo. Watakaofanya vizuri, watakaojitahidi. Inawezekana wasifike level ya mbali, lakini wakafanya vizuri, basi ni Cape Verde. Kwa mimi naona hivyo. Je, wewe kwenye comment unaweza kuniambia timu gani kutoka Afrika ikatoa surprise na ikaonyesha performance nzuri katika michuano hii ya World Cup?